kama kijana, ndashikana mkono na wale viongozi wengine vijana. Watu kama Ndindi Nyoro, sisi tunamheshimu, ni kijana kama sisi. Mtu kama Oscar Sudi, ni kijana kama sisi. Mtu kama Mheshimiwa Murkomen, ni kijana kama sisi. Tutawaheshimu na tutakaa kama vijana. Wale ambao ni wasee, pia tunawaambia tutawaheshimu lakini mheshimu vijana. Kwa hiyo sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asisunguke akae kwa konsensi yake. Na sasa hiyo unaongea uko kwa konsensi ya mwingine. Na mko 30 hata sio mtu mmoja 30 MPs. Na mnasema huyu mtu akae sasa sio ni kujicontradict. Ama namna gani? Mimi nataka niambie hawa wajumbe walikuwa hapo jana pamoja na wenye walikuwa nao wote pale bila kutembea katika taifa la Kenya hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa pale Kesses jana walikuwa wanatumia helicopter tukiwa opposition na walisunguka Kenya mzima ndio watu wengine wakajulikana wakasungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo fio wako naye. So please mimi nataka niwaombe kama wewe utaki kusunguka kaa nyumbani kwako. So mimi nataka niambia hawa watu. Tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Mambo ya ukabila. Mtu unasimama na unaongea kuhusu ukabila. Unaanza kusema sijui huyu ni mkeo, huyu sijui ni nini. Sasa kwa sababu hivi majuzi tulikuwa hapa yo hapa wa Kristo na washiriki wote ningawasalimu mkuu jinsi ilivyo. Naona Mungu akituwezesha kukamilisha, praise the Lord. Na hii akikorwa na nitaongeza ingine moja au mbili. Tunapenda kama wa Kristo waaminifu in solidarity na mfano, praise the Lord. Kuna kanisa moja hapa leta uile yutundi ulejua suti wabariki. Mathayo mlango wa 7 mstari wa 24 hadi 20. Uniruhusu ni shukuru jamii ya hospitali yetu Life Care na kuwa kwa hapa wamesabili. Elewa ya kwamba kila kitu kinajodumu inatekea.